Ebana, kama jinsi mnavyoona tupo katika sehemu ambayo mzee wetu ametutoka, na sisi kama timu ya Storyzanyau tumekuja hapa tuweze kupata mali matatu kutoka kwa ndugu zetu ambao pia walikuwa ni ndugu wa karibu sana, ambao pia walikuwa kama marafiki na nini kama hivyo. Hapa niko na ndugu yangu Maringo Saba, kama jinsi mnavyoona anaweza katuelezea kidogo utaratibu mzima, mazishi yanafanyikaje kuhusiana na mzee wetu mzee Matata. Karibu mzee. Tumazika kesho Ilala saa 7 na wote tutakuwa tunakusanyika pale. Ndio. Nilikopo nasema tu tumuombee dua mzee wetu. Ndio. Mungu akumzishi salama, kafanya mengi kwa uwezo wake. Ndio. Kwa nafsi. Ndio. Itaonja mauti kila nafsi. Itaonja mauti. Kwa hiyo Tanzania, na hata soko la Tanzania, shabiki wa Jumani ya Shabani tena mzee Matata. Ndio. Tunawaambia kesho tunazika saa 7 mchana. Ndio. Tulifanya naye kazi, tunamkumbuka kwa mengi. Na mengi, na leo siku ya paniki. Ndio. Na siku ya msiba. Sina mengi ya kuweza kuyaongea mengi sana. Sawa. Sababu ya siku ya paniki. Sawa. Kwa hiyo nakuomba. Ndio. Na mzee wetu alikuwa anasumbuliwa na nini hasa? Sukari. Sukari? Ndio. Na mara mwisho tumemtoka mzee wetu, tunaposikia kwa tetesi ni kwamba ni jana usiku kuamkia leo. Ni kweli? Ilikuwa ni saa 6. Sawa. Basi tunashukuru sana kwa kuweza kupata mali matatu kutoka kwa bwana Ringo, na tutafanya mambo mengine zaidi endapo tutakuwa tunaendelea kuwapa updates jinsi ya vitu ambavyo vitakufikia na mpaka hatua za mwisho. Sawa? Fresh. Sawa. Sikiliza Storyzanyau.